kila mtu atembee pembe zote za Kenya na hako na uhuru ya kusimama kila mahali na auze sera zake. Haimaanishi ati ukienda kama jana Busia, wale vijana wali rusha mawe. Wale vijana walirusha mawe sio hao vijana, kuna kiongozi ukichunguza vizuri wa area hiyo. Ndiyajipatia vijana pesa, kamambia uo sasa nurushe mawe. Sasa mina uliza ukirusha mawe huko Busia, na kesho utaka kuja Kabarnet, kesho kutu utaka kuenda Nakuru, unajaribu kusema nini? Unajaribu kusema nini? Sio unalete tu uo unakuwa tu mtu wa kilikirogo. Kwa sababu watu wakianza kurushia na mawe, unaturushia siasa ya ujinga ya zamani. Siasa nzuri ni kila mtu asimame na sera zake. Ile Ruto huja aseme yake ya bottom-up, na ile huja aseme yake ya kutoka juu kuja chini. Yes. Alafu raia wapime, waone gani ndio itatufikia haka. Haya, mwingine huja aseme ndajenga barabara ya tunnel, mwingine aseme ndajenga barabara ya hewa. Namna hiyo. Wana huyu pastor akiomba hapa, ataomba kama ule mwingine. Si hata hata same fast yenye mmetuhubiria leo. Pasta mwingine ukimpatia atahubiri na style tofauti, lakini neno itafika. So hata mimi nikiomba sahi hapa na niite Jepsawa la ombe, utasikia maombi yangu mtofauti na Jepsawa mtofauti, lakini imefika. Ama namna gani?